Sasa? Poa. So, unaitwa nani? Tyra. Tyra, niko na swali. Are you ready? Yeah. So, before we discover Mount Everest, ni mountain gani likuanga highest? Mount Kilimanjaro. You are a failure. You can never make it. Mbona unasema ni Mount Kilimanjaro? Naijua, ni ya huko kwetu. Ewe! Ni huko kwetu. So, ni kuambia answer ama tungoji hapo comments? Yo, answer nayo ni kushua. So, kushua. Kuambia answer, yes. So, wacha turudie tena. Before I discover Mount Everest, mm-hmm. ni mountain gani likuanga highest dunia mzima? Mount Kilimanjaro. Eh. Si answer ni yo. So, ni kuambia answer? Hapana. Iyo ndio answer. So acha nikuambie. Unaona, before I discover Mount Everest, mountain yenye ilikuanga highest ni Mount Everest ni venye wako wameidiscover. Sasa ni Mount Kilimanjaro. You are a failure. Mount Kilimanjaro kuna time yenye shii kwa refu kuliko. It's the highest mountain in the country, in the world. Uh-huh. So so my answer is right. Yeah, no, here, man. Your answer is wrong. Kwa sababu, before discovery ya Mount Everest, Mount Everest bado ndio ilikuanga the highest ni venye hawakuwa wameidiscover. Ama unataka kusema after wameidiscover sasa ilikuja ikashinda Mount Kilimanjaro? So, what's your answer? Ni hiyo, si ndio? Kati hiyo na hiyo yako. You can never, you know you cannot make it. Umeolewa? Zote ni right. Umeolewa? Hapana. Unataka mtu? Ah. Utaki mtu? So ingekuwa unataka mtu, ungetaka mtu aina gani? Kama wewe. Director, cut, kwanza nichukue namba. We, cut, nichukue namba. Saa cheki, si sunieke namba basi. Ama.